Nadia pia sasa itabidi awache kuvaa masweta. Okay, wow. Wacha mimba tu itoke tu. Sasa mimba tu itoke. Unajua mimba tu pia ikishatoka imetoka. Kule mitandaoni vita zimechacha kati ya Aruboy Nadia Mokami pamoja na Aruboy. Kilichotokea ni kwamba unafahamu siku za hivi karibuni story kubwa ambayo imekuwa ikizungumzwa ni kuhusiana na Nadia Mokami kuwa mjamzito, lakini pia show ambayo alifanya kule Eldoret alikuwa amevalia sweta flani hivi ambayo iliwafanya wengi sana kuzungumza wakidai kwamba ana ujauzito. Sasa hapo jana Jalango alizungumza katika show yake na Kamene Asubuhi na kudai kwamba Nadia anafaa kuacha kuvaa masweta, sasa awache mimba ionekane. Hebu tazama hii video hapa ambayo Jalango alikuwa akizungumza. Nadia pia sasa itabidi awache kuvaa masweta. Okay, wow. Wacha mimba tu itoke tu. Sasa mimba tu itoke. Unajua mimba tu pia ikishatoka imetoka kwanza. Piki pop imepop. Mimba ni kama kohozi. Awezi suya. Ikibidi tu kohowe unakowa tu kwanza. Nadia ni Aruboy, congratulations. Ah! You know they visited me at home, eh? So it's true? In the village. It's there. It's me what I'm telling you. Wacha! Eh, bwana. It is true, brother. We want to see the bump. And I think they're waiting for either they're doing a bamba. They want to bamba. Na baada ya hiyo video Aruboy akaja na kurespond kwa kile ambacho Jalango alikisema kupitia Insta stories zake na kuandika 2022 wanaume tupunguze mushene bana, biashara haikuhusu, achana nayo kabisa, shughulika na maisha yako. Huyo ni Aruboy na wengi wakachukulia kwamba Aruboy amemuelekeza Jalango baada ya Jalango kuingilia na kudai kwamba basi ana ujauzito. Sasa asubuhi ya kuamkia leo sasa Jalango ameamua kurespond kwa kile ambacho Aruboy alicho kiandika pale Instagram na haya ndio yalikuwa mazungumzo yake. Mimi sijui kama amejama majajama. You didn't call him or I not... Sasa nishaitwa mtu amoshene. Sasa hata nikimpiga namwambia aje bro. Sasa ni wewe ndio unafaa kujam venye umeitwa mtu wa mushene. Oh my god. Oh, anasema uko na umama ama what is it? No, sio mama. Amesema mimi ni mama wa Mombasa. Uwe nina umbea. Una ni mda. Yo bamburi. Tunadia and Aruboy. Kama nilikuwa nimeropoka. Nitaropoka tu tena. Let me ask you. Mnyini ya mwanangi venye jalasu ni chomea. Unanani you guys cannot be chomod for? Oh, but. Set fire upon the mountain top. I'm telling you, but. Sasa nifanye nini bwara. Ibrolosi. Niliropoka bwara. Tutatengenesha bwara. Unajitetea sana bana. Na baada ya mazungumzo ya Jalango Nadia Mokami pia amejitokeza na kujump in to the story. Na kabla ya kukuchezea hii video ya Nadia nakumbuka kuna wakati ambapo Nadia alikoment kwa post ya mmoja wa online media guys ambaye ni BTG na kuhusiana na huo ujauzito wake, na of course ali mwambia kwamba wanaume tasa ndio ambao na vitu kama hiyo. Nitakuwekea hapo ili upate kutazama. Anyway, Nadia inaonekana hii story ya watu kuzungumza kwamba ana ujauzito haimfurahishi na ndio maana basi unapata kwamba anakasirika. Umeona pia sasa mpenzi wake Aruboy ndio huyo ameamua kuingilia kati na vitu kama hivyo. Anyway, Nadia Mukami ameamua kurespond baada ya Jalango kuzungumza hapo asubuhi na kusema kwamba wakati ambapo atapatana naye basi atamwambia amemdisrespect na mambo ambayo ameyazungumza sio mambo mazuri. Hebu tazama hii video hapa ya Nadia Mukami. Hi everyone. How's your morning? Mine is fantabulous. So I'm making this video to address Jalango because I don't want to write long on my Insta story, just say it once and for all so he can read my lips. Yeah. I'm trying to be sober, respectful. I've never made a video addressing anyone. This is my first time and my last one. I'll never do it, but what you did, I don't care how rude your follow-up video was low, demeaning, disrespectful, period. Okay, so you invited us to your home. Number one, I was sick.
I didn't even want to go. Okay, so Arabo was like, ah, babe, itakavibaya tukiinvitiwa kwa mtu home kwake, kwa privacy yake na hakuna kitu tunafanya alafu tukose kuenda, wewe jikakamue tuende. So I was like, ah, okay, fine, let's go. I don't know, I was 50-50. Yani, me, my instinct. Hata nakumka nichelewesha kila mtu. My instincts tu zikakuanga tu very right. So we go there. No matter the situation, eh? If you've invited me, I think that means that you trust me enough that me, I never even knew you had kids, to be honest. Imagine if I went and took a photo with your kids, then posted it online, because you've never posted, because that's your private space, and I respect your private space, okay? And I remember, your kids are smart, beautiful, and stuff. I would have taken a photo and posted, ah, but then I made Nani's kids. But I didn't do that, because I'm in the limelight. I know when someone chooses not to have a certain thing of theirs not put out there, they have their own reasons. They're protecting some sort of their peace. So I need to respect that. You know? Ha. Fast forward. You said what you said, and you're not sorry about it. Karaboy, everyone knows Arabo is the least unproblematic person. That's wrong with him. He's not dramatic. At least I know. He's not dramatic. He's never had scandals. He's never had drama. So if you see him responding to someone, it's because they've touched a live wire that they shouldn't touch. And yes, you have your people coming through for you, gassing you up. At this point, it's Jalango 10, not in Arabo 1, because it's Jalango versus Arabo. So I'm on Team Arabo, so it's 1, all right? People are gassing you up, but I don't care how many people gass you up, whatever you did was wrong. It was just outright wrong. Just, that was wrong, to be honest. If it was a blogger or someone, and a promoter, or like a fan, I wouldn't even care. But you invite to your personal space so that you can open your mouth. Then the next thing that follows is you're trying to justify it and say you're not sorry. You should ask yourself. Arabo doesn't pick fights. But he's offended. Me, I'm offended, but me, if I ever meet you, I'm going to tell you my peace of mind one-on-one. We've been through a lot. We have our own reasons as to why we keep our things to ourselves. We have our angel. Ah, I don't wanna in heaven. So you should have picked your. Fuck, I don't wanna cry. I don't wanna. You should have picked your phone, called Arabo, and asked him. Hey, mbona watu wanasema hivi, what you have to say, bro, nataka tukujua nini? Because you never know why people do certain things. Especially if it's fans. I mean, people have been talking, people have been insulting. And we don't care. We don't. Because sisi, mimi na yetu najua. The nigga lost his safari and lost his dad last year. 2 people in a year. So, what she did, I don't care if the public thinks you're right, was low, cheap. God bless your ass. Maoni yako ni yapi mtazamaji wa Swift Media kutokana na hizo videos zote? Niambia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata exclusive updates kama hizi kila wakati.